Kenya. Shughuli za uchukuzi katika barabara ya Magadi kuelekea Rongai, kaunti ya Kajiado, zilitatizwa kwa muda kutokana na msongamano mkubwa wa magari baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Multimedia kuandamana na kuzua rabsha. Wanafunzi hao wanagoma na kutatiza masomo na uchukuzi kwa madai ya kukosa maji chuoni humo. Hatuna maji shule. Hatuna maji shule. Tunapigania haki yetu. Hostels are dirty, things are in pathetic conditions. Go to the washroom, you will be surprised. Yes. We are here to fight for our rights. It has been now good number of weeks without water in the school.